بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، دنياني katika kuishi na jamii na wenzetu na ndugu zetu na marafiki zetu na majirani zetu na wale tunafanya kazi nao, mambo mengi mtu anamfika kwa kule kuparticipate na kushiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii. Mtu anatoa elimu yake, anatoa mali yake, anatoa ujuzi wake, anatoa wakati wake, anatoa msaada mkubwa sana. Huenda wakati mwingine watu wakatajahal anka, wakakupuza, wasikupe ile haki yako unastahili kupewa, kama kukuombea dua, kukusifu. Wakati mwingine ni wajibu wako kusifiwa, ingawaje mtu anapofanya jambo hataki sifa za binadamu mwenziwe, wanataka sifa za Mwenyezi Mungu. Lakini waje pia mkarimu hawachi kukusifu na kukupa haki yako. Na kwa sababu haki yao, ni wajibu kwao kukusifu au kukushukuru au kukupa neno jema. Na wewe kwa upande wako, iwe aya ndio msimamo wako, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hakika sisi tunakulisheni kwa ajili ya Allah, kwa kutaka radhi zake za Allah. Kwa kutaka radhi za Allah na kutaka thawabu kutoka kwa Allah, sio nilipewe duniani. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu malipo, jazaa yote wala kushukuriwa. Kwa hivyo, lakini ni wajibu kupewa haki yake. Akiwa anataka asitake, mtu kama huyu kwa vitendo vyema anavyovifanya katika elimu yake, katika wakati wake, katika mali yake, katika, ni lazima asifiwe ili apate kuhisi kwamba watu wana realize, wanatambua juhudi anayotoa, ingawaje si muhimu kwake, na apuuze. Asikiwa akawa nakuja lazima asifiwe, lazima ambiwe hivi, watu hawana maana, watu hawa hawana shukurani. La, wallahi, usiseme hivyo. Wewe siku zote weka baadhi ya aya kama hizi nitakazosoma sasa hivi mbele ya macho yako, weka aya hizi mbele ya macho yako wakati wote. Aya mwanzo au sehemu ya aya, inna allaha bikulli shay'in alim, inna allaha bikulli shay'in alim. Ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jambo analijua. Kwa hivyo poa moyo, ujue kwamba malipo yako yapo kwa Allah. Ikiwa unafanya kwa ajili ya watu, chukua malipo yako duniani, lakini kama unafanya kwa ajili ya Allah, basi tegemea kheri kwake. Nyingine ya pili, ufikirie wahuwa maakum ainama kuntum, wahuwa maakum ainama kuntum, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na nyinyi popote mtakapokuwepo. Popote mtakapokuwepo, Allah maakum. Aya tatu, iwe daima mbele ya macho yako. Aya inasema, au kipande cha aya chenye kusema, la tahzan inna allaha ma'ana, usihuzunike, ondoa huzuni yoyote. Ikiwa kauli Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Abubakar Siddiq, lakini haya kwa waumini wote pia wajue kwamba jambo lolote linalomfika mtu, Mwenyezi Mungu akishaamua litokezee kwa qadar, kwamba lazima limfike, kul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Kwa hivyo likikusibu jambo lolote ikakuhuzunisha, ondoa huzuni haraka kwa amri ya Allah pia aliyosema, yenye kusema la tahzan inna Allaha maana. Mwambie mwenzio, mwache yeye akwambie wewe, tianeni nguvu, pianeni moyo kwamba Allah daima yuko pamoja na sisi, inna Allaha maana. Aya nne, uifikirie pia,
They come to Ameji, anajielekeza kwa mula wake siku zote, basi ujue kama alivyosema Musa alayhisalam katika aya, inna ma'i rabbi sayahdin, hakika naye Allah mola mlezi wangu, kwa hivyo sayahdini, ataniongoza kwenye hidaya, ataniongoza kwenye njia iliyonyoka, ataniongoza kwenye kheri. Aya nyingine uifikirie, aya ya tano, ni kwamba siku zote usivunjike moyo. Aya inakwambia la tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, la tadri la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Hujui, huenda Allah baada hayo yalokufika, yalokusibu, la'alla Allaha, huenda Allah yuhdithu, akalifanya litokezee, baada dhalika, baada hayo maafa yalokufika, amra, jambo ambalo litakufurahisha, jambo haya mambo ghafla yakageuka. Allah subhanahu wa ta'ala anatasarrafu katika ulimwengu, katika hadha al-kaun, this universe, apendavyo mwenyewe. Kwa hivyo hujui Mwenyezi Mungu ataamua nini baada ya dakika, baada ya dakika tano, baada ya siku, baada ya wiki, mama. Kwa hivyo tafaal, uwe na good hopes, high hopes, jambo lote lile, hasa kuwa katika taa yake Mola subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine ukae ufikirie daima, kama alivyosema mwanzo, inna Allaha bikulli shay'in alim, kadhalika inna Allaha ala kulli shay'in qadir, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah kwa kila jambo ni mweza, mwenye kuweza kufanya utakavyo. Kwa hivyo ikiwa ni mweza kufanya lolote analotaka, kwa hivyo siku zote uwe na hope kwamba Allah kwa rehma zake atakupa yale unayostahiki kupata ya kukufurahisha inshallah. Na kwa hivyo aya inasema inafuatia, ambayo lazima uziweke aya hizi machoni mwako, mbele ya macho yako, ukae ufikiri haya, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, wasbir li hukmi rabbika bi annaka fa innaka bi a'yunina, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Subiri, subiri uamuzi wa mula wako mlezi, subiri hukumu ya mula wako mlezi. Naye anakwambia mula wako, fa innaka, ujue wewe, biayuna, katika macho yetu. Hivi ndivyo anavyokuambia Allah, fa innaka biayunina, uko katika macho yetu, uko katika ulinzi wetu, uko katika uwezo wetu wa kufanya lolote. Aya mwisho, wasbir wama sabruka ila billah, subiri, usifanye hivyo ila kwa ajili ya mula wako.